Mwenyekiti, wizara kupitia mamlaka usafiri wa anga Tanzania, yani TCA, imeendelea kutoa huduma ya udhibiti wa usafiri wa anga nchini. Mheshimiwa mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, TCA ilifanya uchunguzi na kusajili ndege 15 ambazo zilipoa vyeti vya ubora. Aidha, jumla ndege 2 ziliondolewa kwenye daftari la usajili baada ya kumalizika kwa mikataba ya ukodishaji. Ndege nyingine 91 zilikaguliwa na kupewa vyeti vya ubora ili kuendelea kutoa huduma hapa nchini. Ukaguzi huo umewezesha daftari la usajili wa ndege kuwa na jumla ndege 419. Mheshimiwa mwenyekiti, katika kuongeza wigo wa soko la usafiri wa anga nchini, serikali kupitia TCA iliendelea kusaini mikataba mipya na kuipitia mikataba iliyopo ya usafiri wa anga, yani Bilateral Air Services Agreement, BASA, baina Tanzania na nchi nyingine. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali ilifanikiwa kusaini hati za makubaliano 5 za nchi za Poland, Suriname, Algeria, Jamhuri ya Czech na Ivory Coast. Makubaliano hayo yamefanya Tanzania kuwa na mikataba ya BASA na nchi 85 ikilinganishwa na nchi 80 iliyokuwa imeingia hadi kufikia mwaka fedha 2022-2023. Mikataba ya BASA imewezesha mashirika 25 ya ndege za kimataifa kutoa huduma hapa nchini. Mheshimiwa mwenyekiti, TCA pia iliratibu shughuli za usafirishaji wa abiria na mizigo, ambapo hadi kufika mwezi Machi mwaka huu abiria waliosafiri kwa kutumia usafiri wa anga wameongezeka hadi kufikia abiria 5,580,920 ikilinganishwa na abiria 4,105,375 katika kipindi kama hicho cha mwaka 2022-2023 ambayo ni sawa na kufikia tani 27,532 ikilinganishwa na tani 23,070.3 katika kipindi kama hicho mwaka fedha 2022-2023 sawa na ongezeko la asilimia 19.33. Utendaji wa TCA umeonyeshwa kwenye kitabu changu cha hotuba ya bajeti kuanzia ukurasa wa 14 hadi ukurasa wa 23. Udhibiti